lazima tuwafuate huko. Kwa hiyo faida ya kwanza unapohubiri Injili, wewe kama ni Mungu unakaa na jirani yako ni mgonjwa, hebu ukitoka leo kanisani, wewe ufuate tu. Mwambie Yesu anaokoa, alafu Yesu anaponya. Alafu Yesu anaponya. Alafu Yesu anaponya. Wewe mwambie kama kuna mapepo ya magonjwa yamekaa, yanaona uwezo wa Bwana umeachiliwa mahali pale, lazima yataondoka tu. Faida ya kwanza. Faida ya pili, unapohubiri Injili katika ufalme wa Mungu, unatengeneza hofu katika himaya ya Shetani. Sikia, kwa sababu umeshahubiri, umeinua uwezo wa Bwana mahali fulani, umeitangaza mamlaka ya Bwana mahali fulani, umetangaza nguvu za Mungu mahali fulani. Sasa kama umemwinua aliye Mungu wa miungu, aliye Bwana wa mabwana, aliye jemedari wa majemedari, lazima katika himaya ya Shetani, lazima kuna namna wanatetemeka, lazima kuna namna wanaogopa, lazima kuna namna wanatetemeka, wanasema kuna Mungu ameinuliwa mahali hapa. Acha niwape ushuhuda. Tunaenda kufungua kanisa Lindi Kilangala. Tulitangulia mimi, Samsoni na baba yetu Matumai. Haleluya. Sasa ili ujue kwamba unapopeleka Injili himaya ya Shetani inatetemeka. Tumefika usiku wa saa 8 tumepaki gari. Yaani huwezi amini, wachawi wamejua kwamba kuna nguvu imekuja, wanaanza kuja kutuchezea. Can you imagine? Yaani hawana taarifa yoyote, hamna aliyeona kwamba tunaenda, ila tumefika kwa sababu tumetoka kwenye madhabahu ambayo ipo nguvu ya Bwana, ipo Injili ya kweli. Yaani tumeingia na kupaki gari, wachawi wakaanza kuja, maana wanajua tumekuja kuharibiwa kazi zetu. Wakaona hiyo haitoshi, alafu vile hawana akili vizuri. Yaani kama mmewashinda watoto wa askofu, eti wakataka waende kwa askofu. Can you imagine? Yaani watoto tu waliowatuma watangulie kwenda, mmewashindwa. Alafu anakuja mama yao, eti wanaenda tena wanazingira gesti nzima, eti wanataka wamchezee. Wamelogwa na nani hawa? Tuwalogoloe. Wamelogwa na nani hawa? Tuwalogoloe. Hivi can you imagine? Hakuna aliyewaambia kwamba zinakwenda kuvunjika. Wakaanza kujioni mapema, wakaanza kutuma watu wao, wakaanza kutuma mashambulizi yao, lakini kwa sababu ipo nguvu ya Mungu imetuzingira, hawakufanikiwa na lolote. Wakaona haitoshi, wakaenda na Korani, wakaenda kukesha usiku kucha, wakizunguka nyumba, na baada Injili ikahubiriwa, na baada kanisa likajengwa, na baada watu wakafunguliwa. Lazima tuhubiri Injili. Wakopi watu wale hapa wanataka kuhubiri Injili, wampigie Bwana Yesu makofi, kwa maana tunapohubiri Injili adui anatetemeka, madhabahu zinaanguka, rasikatikae, rashakaya mapaya. Aisikia Yesu anaenda Kapernaumu kwenda kufundisha neno la Mungu. Anakutana na jamaa mmoja amepatwa na mapepo. Yaani Yesu hata kabla hajamuongelesha anamwambia, Bwana, kwani tuna nini na wewe? Kwani tumekufanya nini Bwana? Ogopa. Yaani Yesu hata hajamuongelesha, hajasema naye, ila kwa maana amepeleka Injili, amepeleka uwezo wa Mungu. Yale mapepo yakaanza kumwambia, kwani Bwana tumekufanya nini? Kwani tumekutenda nini sisi? Ndicho kilichotokea kiwenda Lindi. Yaani anaombea yoyote, wakaanza kusema kwani na nini na sisi, mbona mmekuja huku? Tukaambia lazima Injili ihubiriwe, maana Bwana akasema, enendeni ulimwenguni mote, mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Mungu matunda. Amina. Tunamzalia Mungu matunda. Naposema matunda namaanisha tunamzalia, kuna nafsi za watu zinaokolewa. Haleluya. Haleluya. Unapohubiri Injili kuna watu wanaokolewa, kuna mtu mmoja anaokolewa. Alafu sasa usije ukasema unamhubiria Injili huyu mtu kwa ajili ya kazi gani? Sikia, mtu anapookoka, Mungu anaopata matunda, mtu anapookolewa na Mungu, hapo tunapata wachungaji, hapo tunapata manabii,
hapo tunapata mitume, hapo tunapata wainjilisti, hapo tunapata walimu wa neno la Mungu. Kristo kasema ya kwamba namhubiria huyu mlevi kwa ajili gani? Haleluya, watu wa Mungu. Unapomhubiria akija, huyo ndiye mchungaji wa kesho, huyo ndiye mwinjilisti wa kesho. Kwa nani alijua mimi nitakuja kusimama na kuhubiri? Nani alijua? Nani alijua? Lakini kwa sababu ndio matokeo ya injili katika ufalme wa Mungu, mtu anapookolewa kuna vipawa, kuna karama zinaachiliwa. Kwa hiyo usije ukasema nahubiri injili kwa ajili ya kazi gani? Nimhubirie huyu kwa nini? Wewe mhubirie. Bwana anakusudi naye, Mungu anakusudi naye, Mungu anakusudi naye. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, tuko pamoja. Kuna mistari andika hii, andika.
kumpigia Bwana Yesu makofi. Kijana alikuwa anaimba Bongo Flava huko, kaimba kachoka, alafu eti ana hisia za upendo wa Kristo. Hivi ni mnaelewa kweli? Au mnasikiliza tu mwelewe? Yaani maana alikuwa ana hisia za upendo wa Kristo. Haleluya. Yaani hisia za kule Bongo Flava alikuwa anapiga, wanamshangilia, hana tena isipokuwa nazo za Yesu Kristo. Kijana kupafukuze hiyo karama na kipawa. Uende mbali zaidi. Vipawa kama hivi tunavihitaji kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Tunavihitaji kwa ajili ya kile alichokuwa anasema asubuhi mwinjilisti nani jamani? William. Vipawa kama hivi William. Huyu si ndio kuondoka naye tunaenda kwenye Injili. Alafu anawaambia watu upendo wa Yesu kwa njia hiyo. Wataokoka. Amen. Mungu akubariki sana. Tunaweza kuappreciate timu yetu ya kusifu na kuabudu kwa makofi wanaporudi. Ninamshukuru sana Mungu, amekuwa mwema. Ametenda makubwa katika maisha yangu. Amekuwa akinipigania sana kwa namna ya pekee. Lakini pia usiku wa leo, asubuhi ya leo nina muujiza mkubwa ambao Bwana amenitendea. Aliyekuwa mzee wetu wa kanisa Datumpe alifiwa na mdogo wake. Ikanilazimu kwenda Iringa, nikasafiri usiku, nimerudi leo usiku. Leo nilifika hapa saa 1, sikupita nyumbani. Lakini miguu ilikuwa imevimba sana. Nikana wasiliana na watu wa Seven Pages wa familia, nikana waambia sijui kama nitaweza kuvaa kiatu. Wakaniambia lala, weka mto iinue hivi miguu. Nikafanya hivyo kwa masaa 3. Kwa hiyo na ushuhuda Bwana amenitendea, nimevaa viatu. Huwa na shida ya kusafiri, hasa safari ndefu, mita nyingi kwa wakati mmoja. Sasa niliondoka Alhamisi, nilisafiri Alhamisi usiku. Usiku jana niliondoka kule saa 2, nikirudi Dar es Salaam nimefika hapa saa 1 kutoka Iringa. Kwa hiyo huwa navimba miguu nikifululiza safari hizo ndefu. Sasa asubuhi nilikuwa nawaza nitafanyaje, nitahubiri na sandals. Kitu ambacho sio taratibu za wahubiri. Wahubiri hawataki kuvaa sendo. Amen. Basi katika masaa kuanzia saa 2 mpaka saa 3 nikakuta imepungua. Sasa hivi nimejaribu kiatu kimeingia kwangu, ni muujiza mkubwa, na mshukuru Mungu. Baada ya kusema hayo, asubuhi ya leo nimeguswa sana na mahubiri ya somo la msingi. Nimeguswa sana na haya mahubiri, na sikitika tu kwamba nakuta kijana analala kempo alafu anachelewa mahubiri ya asubuhi. Au watu wapo karibu wanachelewa. Watu tuliosafiri toka Iringa tumewahi. Ni vizuri kuwahi ibada, usidharau wala kuipuuza ibada yoyote. Jifunze kumheshimu Mungu. Jifunze kujiepushia aibu zinazotokana na uzembe au kukumbushwa mara kwa mara mambo ambayo ni wajibu wako. Amen. Jifunze hivyo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba ametupa neema asubuhi ya leo.
nimeshiriki ile neno la msingi, nimejisikia vizuri sana. Kwa mara ya kwanza nimeona huduma ya uinjilisti ndani ya yule kijana. Walioko nje naomba waingie ndani. Amen. Hebu muulize kwa niaba yangu. Muulize, unapenda heshima? Naweza nikahubiri dakika chache 20 au 15, lakini naweza nikahubiri hata saa nzima. Leo niko hivyo. Amen. Haleluya. Naomba tu nisaidie kumuuliza jirani yako, anatamani kuheshimiwa? I think kila mtu anapenda heshima. Kila mtu anapenda kuheshimiwa. Kila mtu anapenda kutambuliwa. Nataka ni introduce kitu ambacho kitakupa heshima ya kudumu. Nataka nikuelezee kitu ambacho ukifanya unapata heshima ya kudumu, na hakuna kukuaibisha katika hilo. Hata wajipange kukuaibisha, kukuangusha chini, hawatafaulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unataka kuheshimiwa, kitu cha kwanza, mpende Yesu Kristo. Andiko langu leo nitalisoma mwishoni, lakini sasa ndio niko na tafsiri ya neno. Haleluya. Jambo la kwanza, mpende Bwana wako Yesu Kristo kuliko chochote kile. Tunao watoto wazuri, tunao wachumba, tunao wake waume, tunao jamii, ndugu, jamaa na marafiki, lakini nataka nikuonyeshe mtu ambaye ukimpenda kinagaubaga. I'm telling you the truth. Atakuketisha palipo juu sana na wakuu. Atakupa heshima isiyo ya kawaida. Jamani, kutaka heshima sio dhambi. Amen. Kutaka heshima sio dhambi, na ni halali yetu. Haleluya. Lakini usichoke katika kutenda mema, usichoke katika kumpenda. Wewe mpende tu Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Huyu Bwana hauna longolongo, hauna kitu nyuma yake, ila unampenda tu kwa kuwa alikufa msalabani kwa ajili yako. Kuna vitu wanga anafanya. Haleluya, haleluya. Kwa neema ya Kristo nimekaa na rais Jakaya Mrisho Kikwete, Mbele Cross, Mkapa, Mbele Cross, Mkapa kwenye mahafali, lakini karibu tu, karibu sio mbali. Yaani waheshimiwa wamekaa pale na waheshimiwa wengine wamekaa hapo karibu. Lakini kilichoniwezesha kufikia huko ni ile kumpenda tu Bwana Yesu bila longolongo. Haleluya. Natamani wewe uheshimiwe. Alafu natamani usifosi kuheshimiwa. Natamani yani ije tu kwa sababu ya matendo yako ya kumpenda Bwana Yesu. Nimesema hivi, natamani wewe uheshimiwe. Alafu natamani usifosi kuheshimiwa. Natamani matendo yako na tabia yako ikupelekee kwenye kara maseke mshika. Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ni Mungu wa pekee ambaye ameinuliwa juu sana, juu ya usultani, juu ya ufalme. Halafu kitu cha ajabu, anawainua watoto wake karibu na yeye kule juu. Oh, haleluya. Yeye anainuliwa juu sana, alafu mpango na malengo yake ni kukuinua wewe juu zaidi. Huyo ndio mkombozi wetu Yesu Kristo. Huyo ndio mfalme wa wafalme. Huyo ndio Bwana wa mabwana. Jambo la kwanza
19 pale unamwambia watakunywa vitu vya kufisha, lakini hawata. Kwa nini? Kwa sababu unapendwa na anayejua kupenda, Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo ana upendo wa ajabu. Kwa kawaida, kulingana na mwili wangu na tabia yangu ya kuvimba miguu, haingewezekana asubuhi ya leo niweze kuvaa viatu. Nataka nikusema ni Yesu amenyausha. Ilikuwa imelipa sana. Yesu amenyausha, yaani upendo wa hali ya juu. Wacha nizungumze habari za upendo wake na heshima yake. Nasema wacha nizungumze habari ya upendo na heshima yake. Maana ninamuona kwenye maisha yangu kila siku. Sichoki wala sizimii kumwabudu wala kumtukuza. Kwa taarifa yako, hamna kitu cha kunivunja moyo wala kunikatisha tamaa. Nitamwabudu, nitamtumikia kwa kuwa upendo wake hauna kikomo. Sijui kuhusu wewe, lakini upendo wake na heshima yake ni kuu sana katika maisha yangu. Nilipokosa mavazi mazuri, nikasema yoyote nitaipanda kwa ajili ya kibali chako leo asubuhi. Heshima yako, kibali chako, neema yako. Sika kwa namna anavyomtumikia Mungu, wanaona amefika mwisho. Bado Bwana anahitaji tukamtumikie kwa viwango vya juu, tukampende kwa viwango vya juu. Mwambie tu Bwana achilie hiyo neema, amwachilie Roho wake Mtakatifu ili atuongoze tena, ili atufundishe tena namna gani ya kumtumikia Bwana, namna gani ya kumpenda Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe Roho wako Bwana atembea asubuhi ya leo, uwe Roho wako Bwana atembea asubuhi ya leo. Macho yetu ya rohoni yatiwe nuru Bwana, yatiwe nuru Bwana, yatiwe nuru Bwana, yatiwe nuru Bwana. Hebu nifuate sana hiyo. Kuna watu wanapita mbele yangu, wanatoboa, wananiacha tu nimekaza macho. Nionee huruma Yesu. Kila kikwazo, kila kizuizi ninakiondoa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nifundishe kwa upya namna kukutumikia, vile ambavyo nakutana na heshima yangu, vile ambavyo nakutana na hela ya Kitanzania, vile ambavyo takutana na euro, vile ambavyo takutana na dola. Bwana Yesu, kila kilichozuia, kilichosimama mbele yangu, ninakiangusha leo, ninakiangusha leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, sikuwa mwaminifu kwenye zaka za mapato yangu. Natubu leo, natubu leo. Nimemaanisha kuacha kabisa tabia ya kutotoa zaka kamili. Bwana Yesu, nipe nguvu, nipe ujasiri, nipe neema ya kuiendea baraka yangu, ya kuiendea heshima yangu katika jina la Yesu. Angusha vile vizuizi kwa sekunde 3, kwa sekunde 30. Angusha vizuizi, vizuizi wewe mwenyewe unavijua. Kila mlima nao umesimama mbele yetu ili kuzuia tusifikie heshima, ili kuzuia tusifikie kila milima. Neno lako Bwana linasema yoyote yule ambaye ataamuru mlima huu ng'oka, aamini mlima huu umeng'oka.